yake la mizabibu. Mmoja akasema ndio baba ninakwenda, lakini wala hakwenda kuifanya kazi ile. Mwingine akasema mimi baba sitakwenda, baadaye kisha kutubu yeye akaenda. Tia wana wawili, ni nani yule ambaye aliyefanya mapenzi ya babae? Ulipofunga ndoa mama, ulitoa ahadi, kwa magonjwa na kwa afya mimi sitakuacha, kwa mateso na furaha nitakupenda, nikuvumilie siku za maisha yangu. Lakini leo mama, umesahau kweli hii nadhiri zako kwa Mungu. Umefunja ndoa kwa mikono yako mwenyewe. Oh, ndiyo iwe ndiyo. Oh, mama. Ndiyo iwe ndiyo. Oh, papa. Wala habadiriki, kumbuka nadhiri zako. Mwanadamu anabadilika, lakini Mungu ni yule yule. Ee Baba, ujalie kuwa waaminifu katika ndoa, katika huduma, pia kwenye neno lako. Wewe ni mchungaji, kumbuka siku ile ulipopakwa mafuta mbele za kanisa. Ulikubali kuchunga kundi lake Mungu. Leo kondoo zimegawanyika, pasipo mchungaji yeye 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 yeye. Oh, ndiyo iwe ndiyo. Oh, papa. Ndiyo iwe ndiyo. Oh, papa, mama, ndiyo. Tumefanya maagano, tunakataa shetani na matendo yake yote, tunamukataa. Ukakiri Yesu kwa kinywa chako mwenyewe. Mkulima akichukua jembe hata zami nyuma, timiza nadhiri zako. Kumbuka kutoa malimbuko ya shamba.